Rais Ruto ametia saini kuwa sheria mswada wa miundo msingi ya kitaifa itakayotoa mwongozo wa kukusanya shilingi trilioni 5 zitakazofadhili miradi mikuu ya serikali humu nchini. Akizungumza baada ya kutia saini sheria hiyo, Ruto amesema mradi wa kwanza utakaofadhiliwa kupitia mpango huo ni uboreshaji wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Emmanuel To anatuarifu zaidi. Siku 3 baada ya kupitishwa na bunge la kitaifa, mswada wa miundo msingi ya kitaifa ulitiwa saini Jumatatu na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Rais akitangaza kuanza rasmi kwa safari ya Singapore ya kubadilisha hadhi ya Kenya na kufikia viwango vya mataifa tajiri zaidi duniani, mfuko huo ukitarajiwa kukusanya shilingi trilioni 5. The National Infrastructure Fund gives us the opportunity to build the future rather than wait for it. The National Infrastructure Fund is not an experiment. Rais akitangaza kwamba hazina hiyo itaanza na shilingi bilioni 106 kutokana na mapato ya kubinafsishwa kwa kampuni ya Kenya Pipeline. And tomorrow in the morning at 8, I will be at the NSC to ring the bell to complete the privatization of the Kenya Pipeline IPO and raise 106 billion Kenya shillings that will be the seed money for the National Infrastructure Fund. Rais akitangaza kwamba mradi wa kwanza utakaofadhiliwa na fedha hizo utakuwa ni upanuzi wa uwanja wa ndege wa JKIA. We will put in our 15 or 20 billion. Pension funds, insurance companies, other collectives, you have the opportunity to invest. We are not talking about next year. We are not talking about in August. The opportunity to work with us in the National Infrastructure Fund is as soon as next month. Rais Ruto aliyetetea sheria hiyo akisema mfumo huo umetumika katika mataifa mengine kama vile Nigeria, Ghana, Afrika Kusini, India na Uingereza ili kuepuka kukopa fedha za ujenzi ughaibuni. Sheria hiyo sasa inapisha kubuniwa kwa baraza la kusimamia hazina hiyo pamoja na bodi ya kuendesha shughuli zake za kila siku. These commercially viable agencies and enterprises will not be run by people with political connection. They will not be run by politicians who have not succeeded in their quest. Signing of the National Infrastructure Act into law is the wider delivery of the Kenya Kwanza Manifesto as approved by Kenyans in the last election, and this was a promise which was in black and white. Fedha hizo zitafadhili ujenzi wa reli, barabara kuu na miradi ya kawi ili kubadilisha taifa la Kenya kufikia viwango vya mataifa yaliyoendelea zaidi. Emmanuel To, runinga ya Citizen, Nairobi.